Fatuma Dadi, ni mwanachama wa Simba kutokea tawi la Kijiwenongwa. Mimi kwanza leo nina furaha tena ninajiamini na ninaipenda Simba kuliko kitu chochote kile. Na ninajiamini kwamba mchezo leo ninashinda kwa uwezo wote kwa namna yoyote. Na kwa sisi mashabiki wa tawi letu kwanza tunajiamini. Na ndio maana tumeweza kutoka Mtwara mpaka hapa. Na safari yetu ilikuwa mzuri. Afu tulikuwa na very happy, kwanza tuna mara mbili. Leo ni siku yetu, pili kuna sikukuu. Kwa hiyo tumechanganya yote pamoja, tuna furaha isiyo kuwa na kifani. Kwa hiyo kuwepo hapa kwetu sisi, yani tunaona mafanikio yani mbele mengi tu. Na tunategemea ushindi yani. Hapana, hakuna usumbufu wote, mazingira yote ni mazuri na pako shwari kabisa, na nishakata ticket, tuko vizuri, yani tunasubiri tu kuingia humo ndani.